Mke wangu. Alafu ile mdogo wako simuelewi kweli yani. Na nini tena? Yaani ukishaondoka kwenye mihangaiko yako ya kuuza nyanya kule gengeni, anakuja hapa atakanzalimisha nifanye naye mapenzi. Mdogo wangu kabisa anaweza akafanya hivyo? No, sina. Afu ndo mida yake. Nasikia hapo kuna mtu anagonga. Nani? Muona ndo mida yake mke wangu. Nimekwambia sasa ukitaka kuamini, njoo jifiche hapa nyuma mlango, njoo. Jifiche. Nakuja. Njoo. Karibu. Mambo. Poa, vipi? Safi. Yuko wapi dada? Dada yako ametoka ameenda kwenye mihangaiko. Niambie mengine. Mambo mengine sina mimi. Hauna msemo? Sina msemo. Hadi sasa hivi. Lakini Husna, nikwambie kitu. Laiti mwenyewe unajua mimi natembea na dada yako, alafu mwenyewe unanizalimisha nifanye nawe mapenzi. Hivi akija kugundua itakuwaje? Hawezi kujua. Sipokuwa kaenda sokoni hawezi kujua. Bwana mimi siwezi. Kweli hawezi kujua, mimi ndo nakwambia. Kweli kabisa unataka kuniambia mimi hawezi jua? Kweli hata tukifanya? Hawezi jua. Kweli kabisa. Basi njoo. Mimi mdogo wangu na kunifanyia hivi. Dada. Wewe si shemeji yako? Samee dada. Kweli jamani leo umefikia hatua hiyo kunifanyia mimi hivyo? Samee dada, nielezi tu. Sasa mke wangu natumaini mwenyewe umeelewa. Kwa mdogo wako anakuja hapa ananizalimisha. Hapana. Ndio huyo mdogo wako yupi? Hapana, ndio wako kunifanyia mimi hivi. Samee dada. Hapana. Sasa hapana, mke wangu unakataa nini? Hapana. Yaani unanifanyia mimi hivyo? Ni shemeji yako yule, kumbe mimi nikitoka hapo nje kwenye shughuli zangu wewe unafanya kaza kumlagai shemeji yako. Hapana. Kwanza leo usije kwangu. Sitaki kuona kwa. Toka nje, sitaki kukusikia. Toka nje. Usije tena kwangu. Sasa natumaini mke wangu umenielewa. Sasa je, ningeamua kumfanya hapa? Singemfanya. Yaani ndugu, mimi sasa hivi siamini tena ndugu. Naamini kwa ndugu. Asije tena ndani kwangu.